Scolastica Schools iliyoko Moshi mkoani Kilimanjaro himo inawatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2023-24. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza kwa madarasa ya awali na msingi. Shule ina michepuo ya PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, EKA, HGL, HGK, HKL. Shule ni ya kutwa na bweni. Kuna maabara za kisasa, mabweni, viwanja vya michezo, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Mtoto atalelewa kimaadili na kiroho. Utajifunza taekwondo, muziki, kifaransa na mapishi kama masomo ya ziada. Fomu zinapatikana shuleni Scolastica himo Kilimanjaro, Arusha, St. Teresa Cathedral, Dar es Salaam, Msimbazi Center, chumba namba 9, Moshi mjini, Christian Bookshop. Usahili unaendelea shuleni na Msimbazi Center, Dar es Salaam. Piga simu nambari 0754783311 au 0679 38 33 11.